Endelea kukutaarifu, Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua mapema leo waliongoza wa Kenya katika kufanya maombi ya kitaifa ya 21 hapa jijini Nairobi. Kiongozi wa taifa amesisitiza kuwa umoja kati ya viongozi ni muhimu kwa mafanikio ya nchi bila kujali itikadi za vyama. Na kama mwanahabari wetu Mike Kagwongo anavyoarifu, waziri mkuu wa zamani wa Ethiopia Tamrat Lain amewataka wa Kenya kutokata tamaa kamwe na kuyapa matumaini kipaumbele. Wakiandamana na wake zao Rachel Ruto na Dorcas Rigathi, Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walitembea aste aste na kwa utaratibu katika mgahawa mmoja hapa jijini Nairobi, wakitumai kusambaza ujumbe wa matumaini kwa Wakenya. Maombi ya kitaifa ya 21 nchini na ya kwanza kabisa kufanyika Alhamisi ya mwisho ya mwezi Mei yamefanyika wakati muhimu kwa Wakenya chini ya kauli mbiu ya matumaini. Haya yanajiri wakati Wakenya wanakabiliwa na gharama ya juu ya maisha, mafuriko na ukosefu wa ajira. Mbunge wa Mugirango Koseni Silvanus Osoro aliongoza kwaya ya bunge kwa nyimbo za aina yake punde tu sherehe ilipoanza, huku kila mmoja aliyehudhuria akitabasamu kwa nyimbo kuimbwa kwa lahaja mbalimbali. Mbunge wa Kajiado Kaskazini Onesmus Ngogoyo akihubiri ujumbe wa matumaini kwa Wakenya, ujumbe ukisema kuwa Mungu hatachoka dhidi yao licha ya muda atakaochukua kujibu maombi. The Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth. He will not grow tired or weary, and his understanding no one can fathom. Akiegemeza hotuba yake juu ya mada ya mwaka huu, Rais William Ruto amesema matumaini hayangojei maono ya mtu yaonekane, ila ni maono yanayotenda kazi. We may have at times wobbled or even tripled, but we did not fall. We have always emerged stronger and more united. Ruto amesema kuwa nchi hii imeshughulikia mambo muhimu katika kukabiliana na changamoto zinazoendelea kuwakumba wa Kenya, ingawa bado safari ni ndefu. And it is true that we understand, all of us, what the challenges are and what we need to do. I ask all of us to have the courage to do the right thing, however difficult it is. And through prayer, God gave us reins, indeed, beyond our fair share. Mgeni mwalikwa, waziri mkuu wa zamani wa Ethiopia Tamrat Lain, amewataka wanasiasa nchini kutumika kama miale ya matumaini kwa watu wa Kenya. Lain alieleza kisa ambacho katika kipindi cha miaka 24 iliyopita pamoja na familia yake waliishi katika kambi ya wakimbizi ya Nairobi kwa miaka mitatu. My wife and our two children were forced to flee from their country and ended up in one of the Nairobi refugee camps and stayed for 3 years while I was under politically motivated imprisonment by the Zain government for 12 years. Maombi ya kitaifa yaliyoanzishwa rasmi mwaka 2002 chini ya mwenyekiti Kalonzo Musyoka akiwa waziri wa masuala ya kigeni, huandaliwa na wabunge wa bunge la kitaifa na hujumuisha viongozi mbalimbali kutoka humu nchini na kwingineko. Ujumbe wa matumaini kwenye maombi ya mwaka 2024 ukiwaacha wa Kenya na matumaini kwamba hali ya kawaida ya uchumi itarejelewa licha ya changamoto si haba kushuhudiwa katika siku za hivi karibuni. Mike Kagwongo, TV 47.